Naam. Azimio la umoja kutua katika kaunti ya Murang'a. Kaunti yake mwakilishi wa kina mama Sabina Chege kugaragaza kambini zao hii leo. Karibu, hiki ni kituo chako nambari moja Sam TV. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Muungano wa Azimio la umoja upo mbioni kuzidi kukusanya kura nyingi kuweza kujihakikishia ushindi mwezi ujao. Tukiwa tumesalia na siku 17 tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Muungano huo umeweza kutua hapa katika kaunti ya Murang'a, kaunti yenye kura zaidi ya 500. Leo habari njema kwa muungano huo wa Azimio la umoja unaoongozwa na kinara Raila Odinga, msaidizi wake Martha Karua, Peter Munya, Peter Kenneth, Kalonzo Msioka pamoja na Sabina Chege wapo na furaha, kwani kiongozi wa chama cha Usawa Party Mwangi wa Iria tangia kutangaza kujiunga na muungano huo wa Azimio la umoja. Hii leo atajumuika nao kwenye kambini za Murang'a kuweza kuuza ajenda ya inawezekana kwa wafuasi wake pamoja na wafuasi wa muungano wa Azimio la umoja. Muungano huo wa Azimio la umoja utazuru maeneo kama vile Gatanga, Maragua, Kagumo pamoja na Kandara. Mtazamaji, iki ni kituo chako nambari moja ya kituo cha Sam TV, na kuomba iwapo kama ujeweza kupiga subscription, tafadhali uweze kupiga. Na rejea na taarifa zingine. Majina yangu nafahamika kama Edwin Unyancha. Mimi nataka tunataka tuweke watu wetu pamoja ili tuende tupite kabisa, manake tutake tu kushinda kiti ya juu, na hapa chini wale wengine wako ndani yake. Hatutaki madoa doa hapa. Nataka serikali ya juu na serikali ya hapa iwe chini ya Azimio. Ndio tunaweza kufanya huduma sawa sawa kwenu. Unaona vizuri? Eh? Kwa mfano hapa nimeambiwa kwamba soko ile walianza kujenga na haijakwisha. Sio? Hiyo soko mimi nataka ijengwe na ikwishe mara moja. Sawa sawa. Na kule nimeambiwa iko vocational training school hapo chini. Nataka inuliwe iwe full nini fledged TVET ya kufundisha vijana sawa sawa. Eh? Sasa sisi tumetangaza gharama ya maisha tutapunguza. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini.